vita ni nyingi. Lakini hata ndani na hiyo vitisho mingi na hiyo vita mingi, mumesikia leo tulikuwa na mkutano, tulikuwa tuwe na mkutano kule Jacaranda, na tutaenda kuwa na mkutano Jacaranda. Lakini usiku wa kuamka leo wakaondoa ile podium tulikuwa tumejenga, wakaivunja, wakaweka polisi mingi kule. Lakini kwa sababu tulikuwa hapa kanisani, uwepo wa Mungu, sasa askari kwa mpango ya Mungu wameondoka, na mkutano itaendelea baada ya hii service. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa all the way mpaka tarehe 9 mwezi wa 8. Na msiwe na wasiwasi, nawaambia wale wa vitisho na madharau hawakuanza leo, walikuweko. Wale wa kiburi mingi na madharau walikuweko. Unakumbuka katika Nehemia, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem, kulikuwa na wengine wa jeuri na wa kiburi kama hawa wa siku hizi. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Sanbalat, mwingine alikuwa anaitwa Tobias. Watu wa kiburi mingi na madharau walikuwa wanamwambia ule Nehemia, hii ukuta unajenga hii, hata mbwea akisimama tu juu yake itaanguka chini. Ni mnanielewa? Lakini ukuta ya Jerusalem ilijengwa na ikakamilika.